Lizzo. Kwa kwako. So lini? Kuli smash lini mwisho. What's a smash? Eh? What's a smash? Unafanyanga nini? Unasmashiwa? Unasmashiwa? So guys, ajatuambia kaa na smashiwa ama smashiwi. Hey guys, what's up everybody? Welcome back to this channel. It's your girl Mary Mawea. Subscribe me, follow Instagram Mary Mawea 1. And guys, today Nico Street, I'll be asking random people some questions. Let's hope they'll be honest with the question. Sasa, naitwa Mary. Me subscribe kwa channel yangu? Na bado. Unaniangusha. Wewe subscribe Mary Mawea 1. Anyways, I have a question for you. When uli last kusmash lini? Kusmash. Ni lini ulipiga ya mwisho? Wa. Mekaka. Walai. Meka? Mbaya. Ah. Ibaridi na oma. Okay. Sawa. This. Saseni. Me subscribe kwa my channel. Subscribe Mary Mawea. Yeah. Mary Mawea. M-A-W-I-A. So niko na swali nataka kuuliza. Mwisho ulipiga yo kitu lini? Kitu hichi kwanza. Iyo kitu. Sasa sinyali. Uli smash lini mwisho. Oh, sasa sungeuliza tu yu. It's been long, lakini ni kitambo. Kitambo? Mbaya sana. Tuseme tu ni kitambo pia. Kila mwanaume ni kitambo. Sinajuni zime tukalia na vile kuna baridi hadi. Nye mnatupima nye. Ineza kuwa kitambo lakini. Ni kitambo yenye iko mbali yani. Iko mbali. Kwa hivyo inaweza kuwa hata ni jana. Unajua kitambo ya mwanamume. Lakini bado ni kitambo eh. Mwisho kitu ilipigwa lini? Ijaipigwa. When ever jo. Ana tupima huyo. Sasa? Kwa sana. Mwisho ulipiga lini? Wewe? The situation is bad. When you virgin? Yeah. What a shame. Mwisho ulipiga lini? Guy, atumisipaya nini? Ulipiga lini? Kupiga nini? Kusmash. Kupiga kitu. Uh-huh. The last week. Sasa? Ilipigwa lini? Haijawai. Kila msichana hapa ni vajo. Nini? Ulipiga na lini? Wow, last night. Last night. How was it? Ama alichoma. Ah, ilikuwa poa. Oh, kuna uma ya jificha hapa. Ulipigwa lini? Sijawai. Nani mwingine? Mbona mnaepa kuja nizuze? Mwisho ilipigwa lini? Mimi ni virgin. Wasichana huko ni virgin. Nimekuuliza. Ulipigana lini? Mimi nimepigana tu leo usiki. Leo asubuhi. Manzi kitu bana, yani kitu imeshikana. Unajua ni aje mbaya sana. Siwezi. Wai, niko afiti je. Sawa, urudi round 2. Kai, mimi ni mara ya pili. Eh, ulipigwa jana? Azi. Mwisho ulipigwa lini? Nikaijawai. Hapi huku wasichana wanatuenjoy. Wasichana wote ni vaji. Proof. As long as hakuna proof, you know, yeah. Oh, yeah. Ni vaji. Kwa hivyo pia mini vaji. Yangu iko na proof. Lizzo. Kwa kwako. So lini? Kuli smash lini mwisho. What's a smash? Eh? What's a smash? Unafanyanga nini? Unasmashiwa? Unasmashiwa? So guys, ajatuambia kaa na smashiwa ama smashiwi. Bro, anaweza kuwa ni gay pia. Muuliza sasa. Kwa ilipigwa lini mwisho? Haijai. Haijai. Haina evidence. Sasa ni mimi leo. Sawa. Wewe ndo unaipiga leo, si kwa nimerada. Mambo. Kona ndevu poa. Fiti. Mwisho uli smash lini? Ni nimekaa chuo. Aki mnatesa wanaume. Wamekaa. Like, share, subscribe and comment.